kiwa tu hiyo mita hivi past na make sure nimesort mom ni make sure bizi zake ziko fiti peleke mama Lucy out mama tako hiyo mita unaiwa hivi tuna na post mimi kwa zatu nakuwa tu hapa tu wana kama nda make it. You're the most talented person I know. How many years today? 3 years, 6 months, 2 days, and maybe 7 hours. Your pa used to play right here. I could make it. Your man had it done. Mila's money make it. Akona Castro, Mwanyana manage. Smalls doing his music. Ivy doing his PR. Where there's Benjamin, there's hits. Nimekwambia mara ngapi mimi narana clean show. Hakuna mtu think through kabufanya. Niko na mbogi. Ama gigs kibao. Benjamin, I think we should talk about the future of your music. That is your superpower. Mine is monetizing it. Unafanya nini nje usiku wa manane kwa crime scene? Kila time dada alikuwa na breakdown ni mimi nilikuwa nakaa hapa ku fix vitu. Tafuta venye utanitafutia ganja yangu ama utajua kwa nini wananiita gastic. Hebu dajo, kwani umeanza tena kuni stock nini? Tumetoka faa. Unadai ku mess. All right, let's do it. Just think about what matters. What have you done?